nimesema kwamba roho wa uamsho na utakatifu kwenye maisha ya muamini ni kumwezesha kuishi hali au kushinda hali ya mwili na kukubali mwongozo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. Lakini jambo la tatu na la mwisho tutaenda kuomba. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuhuisha vitu vilivyolala ndani yako na kuonyesha na kukuwezesha au kuinua kiu, shauku, njaa ya kuishi haki ya Mungu. Narudia tena. Roho Mtakatifu kazi yake ndani yake, au roho wa uamsho na utakatifu ndani yako anapoingia, ni kwa ajili ya kuamsha vitu vilivyolala. Kazi yake kuhuisha au kuamsha vitu vilivyolala ndani yako na kukuwezesha kuanza kuviishi. Maana tumeona kwenye kitabu cha Habakuki ya kwamba Bwana, fufua kazi yako ndani yangu, fufua utakatifu wako ndani yangu. Mwingine si kwamba anazini, mwingine si kwamba ni mlevi, mwingine si kwamba, mwingine anakatabia kake tu anakokajua. Mwingine si kwamba ni muongo, lakini anakatabia kake anakajua. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu wa uamsho na utakatifu kwenye maisha yetu ili atusaidie kuyaishi mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu.